unahisi mtu akitaka kuwa bibi Madaha ni lazima atafute namna yote kugombana bibi Madaha ili awe bibi Madaha na na maana hii beefu ambazo zinaendelea this time flana na flana yaani mara diamond sio mkwaji unahisi hivyo vitu vinakuza muziki au kuna namna fulani zinafanya muziki wetu unakuwa na drop Havikuzi mziki kwa sababu hivyo ni ujinga na ulimbukeni kwa sababu huwezi kuwa bibi Madaha kama si wewe bibi Madaha umeona kwa sababu bibi Madaha ina maana ni free content umeona stage performance stage presence vocal ability sasa kama wewe una say yes of course yani ukiingia pap bibi Madaha huyu hapa stage presence yake bibi Madaha vocal ability bibi Madaha umeona huwezi ukawa mtu fulani bila wewe kuwa na huo uwezo hizi beef wanazofanya sio uchawa sio nini wanapoteza muda mwangalie Alkiba anavyofanya muziki wake umeona hakuna mambo ya beef umeona yani mtu kama alikuwa na uwezo Harmonize alitoka lakini ameendelea ameshika game lake mpaka wanamuita teacher wa mapiano you see kwa hiyo hakuna haja ya beef kila mtu ale kwa upande wake kwa urefu wa kamba yake umeona sisi hapa tuna mashabiki wengi hakuna haja ya beef na ndio maana hata unaona kwamba watu wengi wanasumbuliwa na basata sio nini sio wanamuziki hatuwaiti wanamuziki hao ni video vixen yeah ndio maana utakuta ajui kuvaa mwanamuziki anajua nini anachotakiwa. Yaani mimi nikienda kwa mfano kwenye tuzo najua mimi natakiwa nivae. Ninapo perform pale mbele ya waziri natakiwa nijue kwamba mimi unatafuta ugomvi na video. Hawawezi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi siwezi nikabishana na video vixen. Umeona? Mimi niambie kwamba nabishana na Lina, na Mwasiti. Umeelewa vizuri? Na Ruby. Na hatuwezi tukabishana huko kwenye vyombo vya habari. Tunabisha nia kwenye voko tuweke pale jukwaa moja tuimbe live bendi ile pale then we just perform sasa unaanza unapigizana kelele na come on nitake radhi muziki yao tunaipenda unajua mtakuja tu mtaelewa unajua kwa mfano kama bongo movie walilishwa vitu ambavyo ni utapolo alafu end of the day wakaja wakamaliza okay sasa hivi sanaa imechange kwa hiyo hata watanzania sasa hivi kidogo kidogo baada ya tuzo tutaelewana kwamba okay huu ni mziki mzuri hauhitaji wewe kuonesha maumbile mziki mzuri hauhitaji wewe kujichetua mziki mzuri hauhitaji wewe kuwa na skendo umeona kwa sababu umefungiwa lakini mimi siwezi kwa sababu ninajitambua mimi ni mwanamuziki mimi sio video vixen yeah kwa bahati mbaya anasema hapana sio bahati mbaya ni kutoelewa miiko na taratibu na itikadi za muziki muziki una miiko yake una taratibu zake ndio maana afandesa alisema sio wote lazima tuwe nani wana muziki wengine mbaki mashabiki ndio hivyo lakini sema kwa sababu unajua hali halisi maisha nini mtu anajitumbukiza tu kule kwa sababu anajua kukatika nini hivyo lakini wabongo waache hii tabia waanze kufuata yani wanakuambia muziki mzuri unajiuza kuna watu wengi sana wanafanya muziki mzuri lakini hawapati support ya kutosha you see waache hizi propaganda za kwamba watu wanakuwa kwa sababu kuna maisha baada ya muziki umeona leo hii mimi nafanya scandal lakini kesho nikitaka kuwa mke wa mtu wale wakwe zangu watakuja wataanza kuangalia bibi Madaha kauchi bibi Madaha sio afanya nini inakuwa ileti picha nzuri alafu vile vile sasa hivi tuangalie kwamba muziki ni ajira right haya unataka kuwa mbunge unataka kuwa kiongozi utaenda vipi picha zako zitakuhukumu kumalizia kabisa mwishoni tusikuchoshe sana naona mataji kijoto fulani hivyo nakipata okay. Nini kinakukera kwenye industry ya muziki wa Tanzania Kitu ambacho kinachonikera katika industry hii ni vile mashabiki ambao hawawapi support watu ambao wanajua kuimba mziki bila skendo. Yes. Yaani watu wanawapa support watu ambao wanaofanya makiki, watu wanaotangaza maisha yao binafsi kwenye media. Sijui bifu sio amemchukulia sijui amechukua mume wa mtu, sio nini. Kwa hiyo ni vitu vya kipumbavu. Alafu acheneni kushabikia mambo ya uchawi, sijui nini. Ni ulimbukeni. Wa Nigeria wako hivyo. Wa Nigeria wanafanya music. Mmemwona kuna msichana mpya ameingia, alifanya na Whiskey anaitwa Tems. Yeah. Umeona? Yes, ni noma. Lakini
alikuwa hapa Bongo angeanza kumwambia wewe ujui. Lakini umeona demo ametusua. Kwa hiyo jamani wa Tanzania achaneni na hizi mambo za maskendo. So wote tunaweza tukafanya mambo ya maskendo. Wengine tunaheshimika, tuna familia zetu. Sasa msitulaze njaa. Kisa tu watu wanajionesha, wanapiga na nguo za ndani, umeona wanatundika mitandaoni. Oh no, come on. Sasa inaonekana hili neno machawa linakukera sana. Mimi naona sana hivyo. Sana. Leo bwana tumeona Alistote na Baba Levo walikuwa na wamejitokeza bize hadharani wakawa wanajitangaza kama si machawa na chawa ni kama ajira. Uone kama machawa wakisema kwamba wasiwepo. Uone kama ajira zao pia zinakuwa hazipo. Hivi amuoni aibu mababa watu wazima mmeoa mna ndevu zenu mna nywele kila sehemu kuanza kuwa chawa mwanaume mwenzio? Seriously? Seriously? Yani unajua ni aibu, it's a shame. Umeona unamshadadia mwanaume mwenzio mpaka una sasa sijui mpaka upate mimba uzae kwa ajili yake. Seriously? Mna insinuate ugay sasa. You see, hivi ni vitu ambavyo sivyo. Watu na familia zenu muanze kuwa mnajiheshimu. Uchawa mpaka mnakuwa mnashadadia mtu akitaka kwenda kwa mfano Diamond alivyokuwa anagombania nini kule tuzo. Umeona mtu paka anasema haiwezekani anapiga kampeni ili iweje? Kwa sababu yule anavyoenda kuwakilisha kule haendi kama Diamond, anaenda kama Diamond from Tanzania. Umeona? Uchawa ni ulimbukeni tu na upumbavu. Mtu mzima na ndevu zake chawa wa mwanaume tena au mwanamke unakuta nakwambia inashadedea kabisa. Yaani hata maumbile bwana ya support bwana uchawa ni